Ubomoaji katika ardhi tata ya Mavoko, kaunti ya Machakos, inatarajiwa kuendelea kwa siku ya nne hii leo. Zaidi ya familia elfu kumi zimeathirika na ubomoaji wa majumba katika ardhi hiyo, huku wamiliki wa nyumba wakiendelea kukadiria hasara baada ya nyumba zao kubomolewa. Baadhi ya waathiriwa wanasimulia safari zao kumiliki mali zilizoharibiwa, huku shughuli katika eneo hilo zikikatizwa kutwa nzima. Kwenye ardhi hii ya zaidi ya hekta 4,000 katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, sauti za matinga ya kubomoa zinakaribisha hapa. Hatua baada ya hatua, hali ni kama hii. Mawe na vifaa vilivyotapakaa. Mbali na sauti za matinga, jamii iliyotambua hapa kama nyumbani haijui la kufanya. Simon Kisoi, ambaye ni mhudumu wa bodaboda, anaangalia kwa mshangao yanayojiri hapa. Simon ni miongoni mwa walioathirika na ubomoaji huu. Roho imeumika kwa sababu nikifikiria hiyo nyumba nilikuwa nimejenga through induthi. Nimesave for 5 years. Ile nimejenga ndio nimeoa kwa sababu induthi nilikuwa nimejituma. Ndio ni save pesa. Nione tu nikuwa na future poa. Lakini sasa hii niko hivi sasa nimeachwa hivi. Hii ni IPZ mpaka kuna block 22 iko huko. Niko. Mita chache kutoka kwa Kisoi ni Catherine Kilovo Siombua. Kama wenzake hapa, anajaribu kuokoa baadhi ya vifaa kwenye nyumba yake iliyobomolewa. Sasa hata nakwambia, hatuna mbele na nyuma. Unaona mwezi mahali huko. Hatujui tunaenda wapi. Tunabanga tu vitu. Uone vitu vikiwa vimepangwa. Unajua ukipanga vitu yako, unaweza pigia mtu akutumia kitu kama utu. Mungu anajua tu. Haya kiendelea. Ukataji wa nyaya za umeme unaendelezwa na maafisa wa kampuni ya Kenya Power, ishara kuwa hapa hakuna kurudi nyuma kwenye ubomozi huu uliosababisha hasara mamilioni ya pesa. We are being taxed. Hiyo levy ya bado ya housing, affordable housing. Wakati umeniangushia nyumba yangu, nimespend 5 million, nimespend 10 million, nimekopa kwa bank na bado nyumba yangu umeangusha. Tena naendelea kuchangia ule mradi. Kusema kweli, ukweli uko wapi? Joseph, ambaye sio jina lake rasmi, alifanya kazi mjini Juba, Sudan Kusini kwa miaka 14. Muda huu wote akifanya bidii kujenga nyumba yake hii ya vyumba 7. Saa chache kutoka muda tuliokuepo, nyumba hii pia itakuwa vifusi. Ndani yake ni dhahiri kuwa aliwekeza kiasi kikubwa cha fedha kuijenga. Ila sasa hii itasalia kumbukumbu ya machungu kwake. Kwa Emmanuel, ambaye pia jina tumelibana, ameishi hapa tangu mwaka 2020. Kwa sasa, bidii yake ni kujaribu kuokoa kilichobaki kabla ya matinga kubomoa nyumba. Haya kiendelea, huku maelfu ya familia zikisalia na machungu na kupiga tama kwa hasira ya mzozo wa kisheria wa ardhi hii.